Hey. Vipi? Don't cry. Hebu nisikilize kwanza. Una nini? Nani kapotea? Mwanao kapotea? Kapotea katika mazingira yetu. Nafua mjomba. Okay. Usilie. Nisikilize. Wewe usilie basi kwanza, usilie. Mimi naomba rudi nyumbani. Mimi nikatoe taarifa kituo cha polisi. Mimi nitakuja huko nyumbani, sawa? Okay, usilie. Nitakuja huko nyumbani Sasa hizi hebu niambie unatoka wapi? Nimetoka kusambaza sare. Hii hapa. Yaani wewe ukiamka asubuhi kupeleka sare. Ukija kufanya hiyo shughuli wewe uko na uzuri naye gani mpaka saa hizi? Usiotulia nyumbani kwako usubuhi. Niambie shughuli wewe umekupendeza nini? Asa mme wangu, shughuli ya wifi yangu nikae nyuma kweli kama mkia. Kama mwenzangu mimi nina furaha, kwani wewe ufurahi dadako olewe? Sina maana mimi sifurahi. Ila wewe sasa una kazi za muhimu za kufanya nyumbani. Sio useme tena shughuli, basi wewe tena ndio ukikuja umefanya hichi. Yaani nyumbani hakueleweki. Na sasa hivi nataka ndio ukapike. Maana wewe usubuhi. Sasa hizi mme wangu, mimi naenda kupika. Muda hata sio mrefu hivi hapa ndo nilikuwa nikitoka hapa ndo nende nikapike. Alafu sasa ukapike weke michumvi yako kama ya juzi, si ndio Michumvi tena? Kuweka chumvi siku moja. Hamna mme wangu na wewe. Wewe chekeshe tu. Mimi chekele. Shauri yako. Mimi naenda zangu hivi. Nikirudi sasa hivi nataka chakula. Haya, bye. Mkuu, tumepata hiki kidogo. Tunaomba uongee na mkuu wa wakuu. Apokee hiki kidogo wakati tunasubiria kile kikubwa. Umutama tunose gitori. Process yageni mizimu ya bababu na basoko. Kuri gito chiko tuzanye n'umunsi. Uko tutegeye gikuze cyoshobora gufasha amagambo yacu yose. Ivyo turaseze cyane nyene bacakira gitori ino hatwandahuzana igikuze cyofasha amagambo yacu. Tutegeturwa n'utagiri uca kuri ibi byihwatuje ngana umunsi. Urakoze cyane mkuu wacu. Najua alitoka. Najua damu hii. Huyu ni mjukuu wangu. Kwangu mimi ilikuwa kazi ngumu sana. Lakini kupitia wewe leo hii najivunia siku moja kiti changu hichi nilichokaa. Basi wewe Yeah. Wakuu, pokeeni hicho kidogo mlichokipata. Tunatarajia vitu vikubwa kupitia hili, kwa sababu sisi tunataka utajiri, tunataka mali, tunataka si watoto miliki. Lakini yote kwa yote tunahitaji uhai mrefu zaidi ya kuishi katika hii dunia zaidi ya miaka 1000.
Mlango kaacha wazi. Feti! Sasa kwa nenda. Wewe, Feti. Mbona milango umeacha wazi afu unalia? Feti, naongea na wewe. Milango umeacha wazi. Wewe hujalala hapa eh? Kwa nini? Mwanao? Feti, unaongea nini wewe? Mama amepotea. Bwana fua. Feti, mtoto anapoteaje? Nakuja kuangalia. Simuoni mwanangu, wangu hayupo. Mtoto anapoteaje humu ndani jamani? Eh? Sikia nikwambie. Mimi narudi muda sio mrefu. Nitajua la kufanya. No, naendelea na majukumu yako. Si unajua tena. Niliona hawa wana njaa kwa sababu kienda huko anifuata. Nikaona bora niwape chakula mara moja. Asante sana. Na vipi kuhusu ule mzigo? Ule mzigo nilishakufikisha kabisa. Na ulimwambiaje? Nilimwambia kwa mzigo kanipatia bosi. Na kingine ambacho nimemwambia nilimpa maagizo kama ulivyonielekeza kwa asifungue. Haya, ila naona yule bata mwingine hapa sijamuona. Mkorofi. Ila nataga yule. Kwa kisha taga? Afu madam kitu ambacho nimegundua kumbe ana mayai mengi. Jana katika zangu za kufanya usafi nimekuta yule bata ni sasa nikasema hii sasa. Ole bata tizo sana. Unajua bata anaweza kaa na mayai vipi yani? Lakini sasa naomba jitahidi kuongeza kuku kwa sababu hapa kuku hamna. Sasa ile swala naomba nikuachie. Haina shida. Mimi niko busy sana. Wewe utatafuta alafu utaniambia umefanya vipi na vipi? Basi vizuri. Maana kuku ni biashara nzuri sana. Basi ngoja mimi nikuache. Asante. Haya, sawa, baadaye. Karibu. Razaki. Nakuita mara mbili. Ni kweli tunautafuta utajiri ndugu yangu, sikatai. Lakini kwa hili ulilofanya kubwa kuliko. Unamaanisha nini Najma? Ina maana ninachokiongelea mpaka dakika hii wewe ukijui? Habari nzuri huwa zinasafiri kwa haraka sana Nasikiliza Najma. Huwa niamkapo asubuhi na kuona mwanga mzuri na
na fursa yangu hili pale naiona. Wasitegemei nifikie ndani, wanaikimbizia kule ambapo inapatikana fursa. Unielewa? Unamaanisha nini? Maana yangu inapotokea fursa na kuitumia, wakati mwingine sina muda wa kupoteza. Na kushangaa sana Najma, kiumbe chenye hata jinsia yake hakijui. Kelele za nini? Shut up, Razaki. Unajua wazi ni kiasi gani mimi nilihangaika na mimba ya Feti. Nilipambana usiku na mchana kuhakikisha Feti anakuwa salama, yeye na mimba yake, na hatimaye mtoto akazaliwa. Razaki, wakati mimi napambana, wewe unastarehe tu na makahaba zako, unakula bata tu. Nilitamani siku ya kafara ungekuwepo, lakini haukuwepo. Lakini nilikuwakilisha vizuri. Tuligonga cheers pale. Kingine, damu yake ilikuwa ni nzuri sana, ngozi yake ilikuwa laini kulikweli, misili ya mafuta ya alizeti. Cheers. Usijisaulishe na kutokutambua wewe ni nani. Shut up, brother. Sikia nikwambie. Cheers. Nitajua la kufanya. Cheers, Najiba. No. Uzi wewe. Come. Naji. Endelea tu kunitolea makelele. Hata wewe utakuwa kwenye mpango wangu. Kasim. Najma. Abe. Mbona hapa? Na umepajuaje? Nimepatafuta mpaka nimepapata. Hakuna mtu anayeacha kujua anapoishi ndugu yake. Vipi, una tatizo? Ndiyo. Mtoto wa Feti Amefanya? amepotea, mazingira ya kutatanisha. Razaki Kasimu. Najma. Abe. Nilishawahi kukwambia, lakini unakumbuka ulivyonijibu? Uliniambia hivi, Kasim, siku zote mjinga hujiona mwelevu sana, lakini uzuri wa mjinga anapoharibu urudi tena kwa ajili ya kujifunza, na hapo ndipo jua wapi alipokosea. Ukaongeza kwa kusema, Kasim, wewe ni mjinga, ipo siku utarudi tena hapa. Sio kama nilikuelewa Najma, hapana, ila nilitikia tu kukuelezesha. Najma, maisha mazuri yenye majuto ndani yake hanaga mwisho mwema. Naona sasa umechoshwa na mbio za farasi aliyokubeba, unatamani ushuke.
hakuna maisha ya mkato yale kwamba hayana madhara. Nisamehe mdogo wangu, naomba unisamehe Kasi, nimekosea najua. Nisamehe tafadhali, nisamehe mdogo wangu. Ulinitenga Najma kwa sababu mimi nilikosa mbawa za kubeba angani pate kupaa, ukamkumbatia Raza kama mtoto mdogo. Ulinitukana, ukaniambia sifai kukaa pale nyumbani. Nisamehe mdogo wangu, sitochoka kukuomba msamaha. Ukasahau kama mdogo wako. Umeona sasa? Umeona? Nenda nyumbani Najma. Mimi nitajua nini cha kufanya. Na nimekusamehe. Kwa sababu mwenyewe binadamu anafanya makosa. Kiapo kimefunga, kiapo kimemzonga, kiapo, kiapo. Alitandika wakae, akanyanyuka, akasahau kiapo alichoweka. Tena kwa furaha